Ujambo watazamaji wetu, karibuni katika somo la leo. Somo la leo tutakuwa tunaangazia fasihi simulizi. Ni sehemu ambayo huja kwa alama 20, unaletewa alama 20 katika ile sehemu. Na kama tulivyosema ni kwamba ile sehemu ni rahisi sana kupata alama zote. Ni rahisi sana kwa sababu fasihi simulizi ni mambo ambayo yanatendeka katika jamii zetu. Mambo kama nyimbo, mambo kama vitendawili, mambo kama hadithi, methali, mambo kama michezo ya kuigiza, ni mambo ambayo yanatendeka katika jamii na unafaa kupata alama zote katika ile sehemu. Na kama kuna sehemu ambayo ni rahisi kabisa katika mtihani wa karatasi ya tatu, ni sehemu ya fasihi simulizi. Kwa hivyo fanya utafiti wako kuangalia vipera vyote vya fasihi simulizi na utaweza kupata alama zote. Na tumekuwekea video hapa kuhusiana na fasihi simulizi. Enda pale YouTube, type Swahili Language Masterclass. Utapata video zetu pale, tumekuelekeza ili ukaweze kupata alama zote. Tutasoma swali la kwanza. Eleza maana ya migani. Eleza maana ya maghani. Sio migani, maghani. Eleza maana ya maghani. Utapata kwamba maghani ni mashairi ya kukaririwa, mashairi ya kukariri, na mashairi haya hayaimbwi, yanakaririwa, kukariri. Na utapata kwamba utolewa kwa kukariri badala ya kufanya nini, badala ya kuimba. Kumbuka kwa kawaida mashairi huimbwa, mashairi huimbwa, lakini mashairi ya maghani ni mashairi ya kukariri. Swali letu la pili, eleza sifa za maghani. Eleza sifa za maghani. Maghani, sifa ya kwanza ni kwamba ni tungo la kishairi. Yaani limetungwa kama shairi japo aliimbwi, linakaririwa. Kwa hivyo muundo wake ni kama shairi. Alafu una maghani usimulia matukio kwa kina kirefu. Inasimulia visa ama matukio kwa kina kirefu, na kwa hivyo ukariri mambo kwa kina ama kwa maelezo kamili. Alafu tatu, inatungwa kwa ufundi mkubwa. Inatungwa kwa ufundi mkubwa. Maghani hutungwa kwa ufundi mkubwa. Kauli inayofuata ama sifa inayofuata ni kwamba inatungwa hapo hapo, inatungwa mbele ya hadhira. Ni mashairi ambayo ama ni maghani ambayo ama ni tungo ambazo hutungwa mbele ya hadhira moja kwa moja. Alafu inaweza ikatolewa na mtu mmoja, hiyo ni sifa nyingine. Inaweza kutolewa na mtu mmoja ama kundi la watu. Alafu utapata kwamba ni mashairi ya kujisifu. Maghani ama yule ambaye anaghani ufanya nini? Ujisifu. Ama anasifu jambo ama anasifu kitu fulani. Alafu ni majigambo. Mtu anajigamba, anatoa sifa zake, anatoa mambo yale amefanya, yale anaweza akafanya. Kwa hivyo ni mambo ya kujisifu, mambo ya kujisifu. Katika swali linalofuata, eleza aina tatu za maghani. Eleza aina tatu za maghani.
Katika aina yetu ya kwanza kuna rara. Rara ni hadithi fupi za kishairi ambazo hufupishwa. Zungumzia maisha ya mtu ama tajriba ya mtu. Rara ni hadithi nyepesi ama mashairi mepesi, yanapitishwa kwa mdomo na yanazungumzia tajriba ama maisha ya mtu kwa kina. Alafu kuna tendi. Tendi pia huitwa nini? Ushujaa, ama ni mashairi ya ushujaa, na ujumuisha sifa zinazoonyesha vile mtu amefanya nini, amefanikiwa. Pia kuna tendi nyingine ambazo huitwa mbolezi, zinazoonyesha anguko la shujaa, jinsi ambavyo mtawala fulani ama shujaa fulani alianguka. Tedi. Alafu kuna zingine huitwa tondozi. Tondozi ni tungo zinazoganwa ama zilizoganwa ama huganwa, na zile tondozi usifu, inasifu wanyama, pia inasifu watu ama inasifu vitu, tondozi. Alafu kuna sifo. Sifo ni mashairi ya sifa. Sifo limetokana na jina sifa. Sifo ni mashairi ya sifa ambayo huganwa kumsifu mtu fulani, na unamtolea sifa zake, matendo yake ya kishujaa. Alafu mwisho kuna pembezi. Pembezi ni tondozi ambazo usifu watu fulani pekee, inasifu watu fulani pekee, kama vile viongozi, inaeleza sifa zao nzuri, inaeleza wapenzi waliopigania pendo na kadhalika. Tumefika mwisho wa somo hili, na tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuweza kutazama video hii hadi mwisho, na tunakuuliza kama hujajisajili, achukua fursa hii uweze kujisajili. Swali letu la mwisho ni swali ambalo liko hapa. Eleza umuhimu wa Maghani. Eleza umuhimu wa Maghani. Maghani kama kawaida huburudisha. Inafanya hadhira kufanya nini? Kusisimuka. Maghani pia hufanya nini? Kuelimisha. Wanajamii wanaelimishwa kuhusiana na utamaduni wao, labda kitu fulani, mtu fulani, shujaa fulani. Tatu, usifu ama inatoa tabia za mtu za kishujaa. Alafu Maghani ukashifu. Inakashifu ama inakemea tabia potovu na inakosoa wahusika. Katika umuhimu unaofuata, inafanya historia kuhifadhiwa na kuonea fahari jadi za watu ama wakati wa kale wa watu. Alafu Maghani huendeleza lugha ama inakuza lugha. Wakati ambapo watu wanagani, watu wanaongea, wanakuza lugha kwa kuongea, kwa kugani yale mashairi. Alafu Maghani huleta umoja. Watu wanashirikiana katika jamii na wanajumuika katika kusikiliza. Wakati ambapo wanaketi kusikiliza, wanaelewana,
wanacheka kwa pamoja, wanasikiza kwa pamoja, wanakutana pahala pamoja, na kwa hivyo inakuza umoja wa watu ama inakuza uelewano wa watu ama jamii inayohusika. Tumefika mwisho wa somo hili. Nachukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kuweza kutazama video hii hadi mwisho. Tunakuuliza ubonyeze alama ya like, bonyeza alama ya kengele na ubonyeze alama ya subscribe, na tutashukuru sana. Tunachukua nafasi hii rasmi kuwashukuru watazamaji wetu ambao wamejisajili subscribers. Umetutendea kitendo kizuri kwa kutuunga mkono, nasi tunawatakia kila laheri, tunawatakia baraka katika kila kitu ambacho mnafanya kitafanikiwa, kwa sababu mmefanya chaneli hii yetu ikafanikiwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Thank you.